Barabara za humu nchini huchangia kwa kiwango kikubwa katika gharama ya chakula. Ipo haja kubwa ya kuchanganua njia ipi inayosababisha hili. Kaunti ya Nyandarua huchangia pakubwa katika kikapu cha chakula nchini, japo imeachwa nyuma mno katika miundo msingi, ugumu wa usafirishaji wa chakula sokoni ukisababisha gharama yake kupanda. Kwenye makala maalum, mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anachanganua swala hili. Hii ni barabara ya Ndunyu Njeru Getabushi. Picha hizi zikiashiria hali ilivyo hapa. Madhila ya wakulima kwenye nyanda za juu za kaunti ya Nyandarua eneo la Getabushi yamekithiri mno kutokana na kudorora kwa barabara eneo hili. Barabara wanayotegemea pakubwa kusafirisha mazao yao na maziwa kwenye maeneo ya soko. Hii barabara kusema tu kweli imetusubua, imekuwa tatizo. Hatusaidiki, watu hawaendi masoko, marori. Kusema tu kweli vijana tunaokotwa hapa. Atirori imekuwa mauko huko chini. Tunachukua vijana kama 10 ama 20 wanatembea huko chini wanaenda kukuamua rori. Hata nguvu yetu inamalizikia kwa sababu ya nini? Ya hii barabara. Toa sukuma kule kwa masaba ikifika kwa barabara tukiwekea rori. Hiyo mabarabara yote umeona inakwama, inafujika, mpaka kasi ambayo tulikuwa tumeamkia mchana kutwa yote inakuwa kasi bure. Hamna magari yoyote yanaweza kustahimili hali mbovu ya barabara kufuatia mvua kubwa ambayo hushuhudiwa eneo hili, kwani kukwama topeni ni kawaida kwa wanaoleta na kutoa chakula hapa. Yale mashimo yako, hata marori za mboga, yani za hizi vitu za ukulima, nasikia vijana wakilala kwa barabara wakisukuma. Juzi kuna lori ya maziwa ililala pahali fulani. Imagine maziwa ikalala usubuhi, ikaletewa tingatinga. Hiyo ni kuonyeshaje? Wao wananunua mayai. Mimi ni kijana ambaye nimejikakamua kununua mayai. Na mayai yangu inatoka Remuru. Sasa hii niko na wiki tatu bado sijapata mayai. Maanake mwenye ananiletea anasema barabara imeharibika. Kwa hivyo sio, bado kazi imekosekana kwa sababu tu ya hii barabara. Kwenye safari yetu hapa hatukusazwa na tukajizatiti kwa methali ya mgeni njoo mwenyeji apone. Kuangazia hali hapa, ililazimu kupakuliwa kwa sahani ya chungu tamu ya wenyeji. Hakuna barabara poa, shwari, gari zenyewe labda msukume. Hakuna barabara, barabara ni kama shamba. Kwa hivyo niseme hii barabara, tunawaangalia. Mimi sijui 2027 maanake tuko hivi venye tuko, watakuja kutaja nini? We know Getabushi Njeru Road is really bad, but I want my people in Nyandarua to just be a little bit patient because it's going to be done very, very soon. Japo jina kubwa kutokana na mazao ya shambani kwenye maeneo ya miji na umuhimu mkubwa wa maji ya mabwawa ya Ndakaini na Sasumo kwa usambazaji wa maji jijini Nairobi, kaunti hii imesalia nyuma pakubwa kwa msingi huu. Sisi tunapeana maji Nairobi, 12% ya maji ya Nairobi inatoka hapa. Lakini ukienda hapo karibu na damu, imewekwa sheria, sisi wananchi kwa hapa hawezi toa maji kwa hiyo damu. Hawezi tumia hiyo maji kwa ukulima. Hawezi tumia hiyo maji kwa ng'ombe nyingine. Hiyo maji ni dedicated kwenda wapi? Kwenda kule Nairobi. Chakula hapa ni kingi mno, japo tandabelua wanayopitia wakulima ili kikamfikia mlaji maeneo ya miji huwa ya kufadhaisha moyo wa mkulima. Gunia la karoti huwa shilingi 2000 na linapofika jijini Nairobi huwa kati ya shilingi 5500. Sawia na kabeji shambani ni shilingi 800 na sokoni ni shilingi 3000. Kwa kulima, kulingana na maisha vile imesonga, watu wanatuhusia bei ya juu. Kitu kama gunia ya viazi ni gunia kubwa tunauziwa na 5000. Kwa gunia ndogo 3000. Bei ya mkulima inakuwaga cheap kwa sababu hawezi uza mizigo yake kwa bei ile inastahili kwa sababu barabara ni bofu na hakuna gari inaweza ingia. Kabi tunapata na bei kali juu barabara kufika huku ni barabara ndio mbaya. Kabichi inabidi inakuwa pesa mingi. Saa hii tunanunua kabichi 70 bob, unaifai hivyo, inafaa hata 20. Hata nahurumia watu wa Mombasa, hata saa hii nasikia spinach wananunua 200 kilo. Kuna familia, kuna watoto kadhaa, na unapata inakuwa gumu juu hiyo kasuku mnakula one day pekee. Unapata cabbage, kaka cabbage kadogo kenye karibu kanatoka 30 bob, saa hii ni so. Nyandarua hii ikiangaliwa vizuri,
kwa upande wa irrigation, kwa upande wa maji, kwa upande wa kilimo cha maziwa. Each county hii pekee inaweza support nchi ya Kenya katika chakula chochote ile ambacho wanahitaji, na hata kingine kwenda katika kuleta pesa za kigeni. Gharama hii sokoni ikitonesha zaidi hali ngumu ya maisha kwa mnunuzi asifahamu kulikoni, japo wingi wa mvua. Barabara hii ikiunganisha kaunti tatu ikiwemo Kinangop, Kipipiri na Olkalao. Na ukumbuke hii barabara pia inatuunganisha na kaunti jirani kama vile Murang'a, kama vile Nyeri. Sasa tumekosa biashara za kule, wamekosa biashara za hapa, na tunataka kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo hii barabara tunaona kweli kabisa ikiendelea kuwa namna hivyo, wale kule bei ya vyakula itazidi kuwa juu, watu watazidi kulalamika. Hapa pia watu wataanza kulalamika hakuna fedha, kwa sababu hakuna kitu chote kinaweza ondoka hapa na kuelekea sokoni. Japo bajeti ya taifa ilifutiliwa mbali, ambako baadhi ya miradi ya barabara humu ilikusudiwa kufaidika, matumaini yangalipo kwa siku za halafu. Tunahitaji kilomita nyingi ya barabara kushinda hata sehemu zingine, kwa sababu kila kona ya kaunti, hapo tunatoa karoti, hapo tunatoa cabbage, hapo tunatoa maziwa. Kwa hivyo network ile tunahitaji hapa ni kubwa sana, kwa sababu kila inchi ya mchanga iko na kitu ambacho inafaa tulete na iende kwa market. Afueni kwa mkulima na kwa yule anayekinunua chakula cha hapa itaimarika tu baada ya barabara za eneo hili kukamilika. Hatungependa kama budget kati inakuja atinazia Nyandarua. Naona kuna ile hamu ya kuifanya. Lakini sijui sisi wote Nyandarua tunaonekana tuko ndani kidogo. Sasa shida ikija si tunaziwa kwa hiyo shida. Kwa hivyo tunaomba rais, kwa sababu yeye alituahidi kwamba ataifanya mara moja. Tunamuuliza anaweza kutimiza hiyo ahadi. Watu wa Nyandarua tunamwamini anaweza kuifanya, na akifanya hivyo wakulima wataboresha kilimo chao. I am so happy because the government is aware of this road, and we talked with the president and he has set aside some funds to complete this road. So I am so sure even after the finance bill flopped, there is some money that has been kept for finishing all the roads in Nyandarua. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo yanayosadikika kuwa na chakula kingi na maji mengi hapa nchini, japo hali ya barabara imesalia duni. Endapo hili litangaziwa, basi mlo utakuwa bei nafuu na afueni kwa mkulima. Nikiripotia runinga ya TV 47 kutoka kaunti ya Nyandarua, mie ni Willy Dennis Njiru. Asante sana Willy Dennis Njiru kwa kuangazia makala hayo hasa.